Haya. Yeah. Kwa majina naitwa Jared Omange. Hata kama mtu ana shida mimi Jared ana shida naona. Kwa majina naitwa Jared Omange. Kutoka bunge ya Manyata. Mimi mambo ningesema ni kuna wale watu walipigania uhuru ambao tuko nao. Kwanza tunamkumbuka George Moseti Anyona, tunamkumbuka Jaramogi Oginga Odinga, Raila Odinga, Paul Mwite, Abuya, wakina Martin Shikuku, na Masina Muliro, kwa kazi ambao walifanya mzuri. Lakini sasa imefika mahali, serikali imesahau mahali tulitoka. Imeanza kukandamiza wananchi, inapiga wananchi ovyo ovyo, hata heshima chapter 2A mahali ilitoka. Maana hiyo ndio ilifanya hao watu wakaumia. William Ruto na serikali yake hawakumbuki ya kwamba kuna watu walifanyika viwete ili tupate hii freedom kama kuna mapipa. Kwa hivyo ningeomba kesho, pengine kuna mambo ya maandamano kidogo. Kwa hivyo ningeomba serikali isitumie nguvu mingi, iangalie haki za maandamano, maana maandamano iko kwa katiba. Jambo la pili, serikali ya William Ruto imekwenda kuheshimu yale masharti ambayo vijana waliwawekea. Tukiangalia katika serikali alipochagua, vijana hawajatambulika. Tunaona ni mabwenyenye. Maana vijana aliandaa vijana. Alipokuwa na kampeni alisema ya kwamba watu na hapo economy. Vijana wakampigia kura kwa wingi, wakitarajia ya kwamba watafaidika. Lakini sasa imefika mahali portal map imekuwa mabwenyenye, wako na mabilioni kwa mabanki ndio wanachaguliwa kwa serikali. Imefika vijana sasa wamemaliza university hawana mahali pa kuandikwa. Mimi ningeomba hii bunge yetu, kama inanisikiza wale ambao ni wabunge, tupalize hii kipengele, sheria yetu ifanywe amendment ili yoyote mwenye ako na mali zaidi ya 20 million asiweze kupewa nafasi katika serikali. Vijana wetu ambao wanamaliza university waweze kuajiriwa, wapate nafasi katika serikali. Mambo mengine, William Ruto alidanganya wa Kenya ya kwamba amesikiza matako ya vijana. Akaenda akachagua matajiri akaweka kwa serikali. Na vijana walikuwa nasema walikuwa represented. Hakuna. Jambo la pili, tukiangalia katika cabinet napata ya kwamba alibaliza tu ministers masiyes. Hakuenda kuangalia upande wa mapies. Mapies wengi kuna mali wamegemea. Tukiangalia mabarusi kuna mali wamegemea. Tukiangalia idara zote za serikali, ukienda Kenya Power, ukienda pipeline, kila mahali unapata kuna mahali serikali haijafanya usawa. Hiyo ndio mambo ambayo vijana wanapigania. Tukiangalia duniani kote saa hii kuna reforms inakuja, revolution inakuja. Na William Ruto anafaa kuangalia ende na wakati. Lazima aseme wakati. Mahali hii wakati imefika reforms, revolution inakuja. Revolution ya kwanza ilikuwa Jomo Kenyatta na kina Jaramogi waweze kupata freedom katika nchi, tutoe mzungu na Afrika atawale. Freedom ya pili ikakuja wakina Raila, wakina Nyona, wakina Buya, wakina James Orengo, wakina Koigi wa Mwere, wakaleta reforms ambayo iliweza kuleta multipartism, tukatoa chapter 2A ikaondoka. Reforms ya tatu hii inakuja ni vijana kuweza kuleta mabadiliko. Wale wazee ambao sasa hivi wamezika nyadhifa, ibadilike vijana wachukue hizo nyadhifa. So that tupate reforms ya kweli. Kwa hivyo serikali yetu iheshimu vyombo vya habari. Serikali yetu iheshimu raia wake. Angalia uchumi imeharibika. Sababu ya kwamba na kinagaubaga ya kwamba vijana wanaandamana sio kitu kingine. Wameona wale wazee ambao wamesikilia nyadhi wameshinda kuongoza. Sasa imefika mahali wao wenyewe waongoze ili tuweze kupata katiba, economy iweze kubadilika. Maana serikali yetu ni kama mwananchi wa kawaida amesahulika kabisa. Amesahulika kabisa. Bunge we. Bunge we. Mwananchi amesahulika kabisa. Maana mama mboga anaendelea kufinyiriwa. Mtu mwenye bodaboda anaendelea kufinyiriwa. Na tukiangalia watu wa chini wamenyanyaswa zaidi. Waliambiwa serikali itaundwa na mama mboga, watu wa makaa na watu wengine. Kile tunapata ya kwamba matajiri hawagusi, tax imeongeza sana. Na hii tax ukiangalia imegusa raia, mtu wa chini. Matajiri wako na pesa. Hata wakitaksiwa bado wako na pesa. Lakini raia ataamka siku gani? Hiyo ndio kitu tunapigania. Hiyo ndio kitu tunasema ya kwamba lazima
reforms ifanyike so that tupate uongozi wema. A good service. Mm. Serikali ya Kenya kwanza imedhulumu raia. Sana. Imedhulumu kabisa. Kabisa. Sana. Hayo ndio hiyo nimeongea. Asanteni. Nasi kuja karibu.